na nashukuru waziri yuko hapa. Nataka hii jengo reserve ya Seru ikatwe, tuibadilishe iwe national park, ili watalii wawe wanakuja, wanakuja kutalii hapa, wanaingia humo badala ya watu kuja kuwinda wanyama wetu. Na kwenye hunting boko, ndugu zangu, duniani nchi zingine zenye wanyama kama sisi hawafanyi hayo sana. Watu wanaanzisha ranchi zao ndio ukawinde, sio unachukua eneo la serikali linakuwa ni la kuwinda. Nchi zingine hili linatakiwa liwe national park, na ikiwa national park hakuna hunting block. Kwa hiyo watu watakuwa wanakuja huko, wanakuja kutalii, wanaenda Songea, wanaenda Morogoro, wanaenda Pwani. Wananchi wa hapa mnafanya biashara hapa.